Assalamu alaikum wakazi. Mwezi 28 unwakabili vanu, yani le 28 juin, nsobenza mwende wa minifonyo mwenvote, mana madame Sona Batista Umera, wala rahaka mwenvote. Mana mera ustawi coach, mera ike lazimu ajwe ukufuru. Sibenze mwende wa minifonyo pareni mkufurieni. Sibenze mwende wa minifonyo madame Sona Batista vahan wa ulala ni pare makazi ya ulala, ni ahe na nyumba nyingi ni ajirisi. Sibenze mwende wa minifuanyu ili nifanyi wana voyage wangu wa dahari. Sibenze mwende wa minifuanyu nunu igarduzuri nipashi. Sibenze mwende wa minifuanyu ni kufuru itarafa. Sibenze mwende wa minifuanyu mwamuja amba msunjon tahaja ni mwinzini. Sibenze mwende wa minifuanyu harna imahasitaini ya mkufuruni. Sibenze tena mwende wa minifuanyu ikiama wami miongoni mwa mamera kawarenda togwe tsoko yotsi ikiama samon vabu. Vabu nsumambe anyamba le 28 mwezi 28 unwakabili vanu bilte moja tu bilte kanga emu. Vabu sina utumaini vu na wanyu, tama yangu ina wanyu. Wabu, narparane msutuni le 28 juin. Yodi mfumobilini kamu ya kabili wa. Nanika, mtuwa unamba kasujua asoma, mtuwa tujua ambe minya hini unde mbani. Beke lazimu mwande kama mbabilte, dikanga emana uode mera ilio kama atoju kufuru itarafa. Nsoka na nyangura harna zikuminiza salia. Di wabu wa minsu mamera ma hunu na mwonvote di wana. Maraba. Abo, narkwahir, le 28.